Kwanza jambo la pili, mimi nawauliza, unajua hii Kenya kuna watu wametuzoea. Saa hizi wananilaumu mimi ati huyu ameenda kukusanya watu wa huko chini, sijui mahasla huko chini, ataki kufanya kazi na wadosi au sijui. Mimi nauliza nyinyi, tumefanya kazi siku nyingi, uchumi inapangwa na huko juu, inapangwa na wadosi, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, inapangwa na mambo ya ngojea kutoka Nairobi. Mimi nimesema vile hata rais wa Marekani amesema, imefika wakati wa kubadilisha model ya uchumi. Tumepanga ile ya kutoka juu, wananchi wanangojea chini, huku chini haijafika kwa miaka 50, na hakuna miujiza itafanyika ati itafika next year. Ndio tumesema safari hii hatutaki kupanga na huko juu, tunataka tubadilishe, tuanze na huku chini. Watu wa hapa Matu, mnataka tuendelee kupanga na ile juu, tungojee atujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na huku chini? Situpange na huku chini, tuanze ndio tupange ajira ya hawa.